Taarifa ya tano ni kuhusiana na suala la kukuza uchumi hususan kupitia utalii Afrika. Limekuwa likijadiliwa katika kongamano la saba ambalo lilikuwa likihusisha uongozi katika utalii barani Afrika linalofanyika huko katika nchi ya Botswana. Mwandishi wetu Margaret Gedi amefanya mahojiano na balozi wa Afrika balozi wa Tanzania Jamhuri ya Afrika Kusini James Bwana, na hayo ndio tuyasikie mazungumzo yake ambayo amezungumza naye. Mtazamaji wa TBC One, bado tuko nchini Botswana kwenye mkutano wa uongozi katika utalii. Na leo nimepata fursa adhimu ya kukutana na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini. Balozi, karibu sana Botswana. Asante sana. Karibu wewe katika eneo letu la uwakilishi. Asante sana. Sinitumie fursa hii pia kuwakaribisha tena Botswana katika mkutano huu mkubwa kabisa wa utalii. Ni mkutano ambao umetoa fursa na sisi kama Tanzania unatupa fursa pia ya kuendelea kuzinadi na kuzitangaza fursa zetu za utalii. Kati ya nchi za Afrika ambazo zinatembelea sana Tanzania, mojawapo ni hizi nchi za kusini mwa Afrika ukijumlisha Botswana, Namibia pamoja na Afrika Kusini. Ni mbinu gani balozi yetu ya Afrika Kusini inatumia kutangaza utalii wa Tanzania ili kupata watalii wengi wanaokuja kwetu? Ni kweli kabisa. Kimsingi Tanzania kama a tourist destination, nchi ambayo watalii wengi kutoka bara la Afrika na sehemu mbalimbali duniani wanapenda kutembelea, inajiuza kwa vivutio vyake vya utalii na vivutio vyake vya asili. Pamoja na jitihada kubwa ambayo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukipokea mara kwa mara wito wa wao kuiomba serikali kupitia shirika letu la ndege la Air Tanzania iweze kuharakisha michakato ya kuanza safari za ndege za moja kwa moja kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika ili kufacilitate swala hilo la sekta ya utalii. Tunafurahi kwamba hivi karibuni shirika la ndege la Tanzania litaanza safari za moja kwa moja za ndege kutoka nchini Afrika Kusini kwenda Tanzania, na ni matarajio yetu kwamba hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza wingi wa watalii wanaokuja katika nchi yetu. Lakini basi kuanza kwa safari hizo kutaanzisha pia na safari katika maeneo mengine ya uwakilishi ikiwepo hapa Botswana ambapo tupo leo hii, ambapo watalii wengi sana usafiri kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya viburudisho na mapumziko kule Zanzibar. Kwa namna gani balozi yetu pia imeingia na kutafuta wawekezaji kutoka hizi nchi za kusini mwa Afrika? Tunashukuru kwa upande wa wawekezaji kwa ujumla, yako makampuni takribani 250. Lakini tunayo pia makampuni makubwa 10 ya hapa Botswana ambao yanafanya shughuli za uwekezaji nchini Tanzania. Sasa kwa idadi ndogo ya watu nchini Botswana, wana watu takriban 2,200,000. Kwa na makampuni makubwa yaliyowekeza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yapatayo 10 ni jitihada, lakini tunaendelea pia kuyahamasisha makampuni zaidi ili yaweze kuja kuwekeza. Kinachotufurahisha na kuturahisishia kazi hii ni yale mazingira wezeshi ya kuvutia wawekezaji wanaotaka kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali kule nyumbani. Asante sana balozi. Nakushukuru, asante sana. Karibu tuendelee na kazi, na kazi iendelee. Kazi iendelee. Asante sana. Ni Margaret Gedi huyo akiwa huko nchini Botswana katika kongamano hilo la saba ambalo linazungumzia fursa mbalimbali ikiwemo utalii, lakini pia kuitangaza Tanzania, na changamoto ambayo imekuwa kizungumzwa ni kupatikana kwa ndege ya moja kwa moja kutokea katika nchi ya Afrika kuja huku Tanzania. Mfano kwa sasa hivi tunaelezwa kwamba ATCL itakuwa ikitokea Afrika Kusini moja kwa moja kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo ni habari njema kabisa. Hamna kuungaunga na hapo uhakika kwamba watalii watakuja wengi. Hawakija wengi maana yake ni fedha za kigeni hizo. Kabisa. Okay, sawa.